want to go straight to God's word, as today is our communion service. At the same time, it's good to share shortly from God's word. I appreciate what everybody has shared, because truly it's in line with what I felt I would share this morning. If I can find my notes, I shall do so. Let's pray. Father, in Jesus' name, we want to commit the sharing of your word to you, that you will lead us, you will guide us, that you will speak to us and be encouraged even in these days that we're living in Jesus' name. I will read two scriptures, and then I'll just share. And I believe that as I do so, we will be touched, and the Lord will also give you your own revelation to know how to make the scriptures and the word shared appropriate to your individual life. So I'd like us to turn to the book of James. If I can find it. Chapter 5. Has somebody found it? James is after where? Am I losing it? Yeah, I have it here. So we're reading the book of chapter 5, and we will read verse 7 up to verse 20. The Bible says, "Therefore be patient, brethren, until the coming of the Lord." And I want us to mark that, until the coming of the Lord. How long are we to be patient, all right? And it says, until the coming of the Lord. See how the farmer waits for the precious fruit of the earth, waiting patiently for it until it receives the early and the latter rain. You also, be patient. Establish your hearts for the coming of the Lord. Then we will go to 1 Timothy. Just write down the scriptures. 1 Timothy. We will read 1 Timothy chapter 6, and we will read verse 11 up to 16. And it says, "But you, O man of God, flee these things." Is that 1 Timothy? Yes, it is. "Flee these things and pursue righteousness, godliness, faith, love, patience, and gentleness. Fight the good fight, hold of eternal life." Again, eternal life. "Lay hold on eternal life, to which you were also called, and confession in the presence of many witnesses." All right, and then we will read Colossians chapter 3 and verse 1. Colossians chapter 3, and we will read verse 1. It says, "If then you were raised with Christ, seek those things which are above, where Christ is sitting of God. Set your mind on things above, not on things on the earth. For you died, and your life is hidden with Christ and in God." Hidden in Christ and in God. This morning, as we look at God's word, I want to encourage us, and encouraging all of us, the days and the times that we live in, we have no answers or solutions to anything. There is a day and there is a time where you would come and seek for help there and there. But today, it is our faith and our trust in the Lord Jesus that will keep us standing. I had our brother giving a testimony. His sister, all the way in Saudi Arabia, nothing he can do about it. And everywhere he's going, he's getting the same answer. It's until you do this that a solution will come. And so it is with us as people of God. We have to understand that our lives of life have to change. The way we reason, the way we understand, the way we perceive life, for us to be in victory, has to completely change. The way we handle the trials and difficulties of our lives,
Because challenges are there, and challenges will be there all the time. How we handle these challenges is what is either going to give us victory or keep us in defeat. Tukiwa mtu ambaye, all the time, I want a quick fix or a quick answer. That season of life has passed. Ni kama vile mtoto. When a child is growing, and we've had this, those of you who've been in Crisco for a long time, when a child is growing, at the beginning stages, every cry is responded to by the mother, isn't it? Eh? And whatever they want, they are given. But as they continue growing, that response from the parent isn't as it was when they were a child. And I think we're living in a day and a time where we are being forced to mature. Know that life is not at our exposure, that we have no control of what will come or what will not come. What we have control of is our relationship with God and standing strong and standing sure in that foundation. And so how we respond to trials, how we respond even to temptations, how we respond to the word that is given to us, how we respond to what we communicate and people. It is so important that today we realize that what matters is our vision of God and the vision of what lies ahead. Fighting for eternity. Fighting to keep our salvation to the end. Fighting to stand strong individually in God. And this is where each one of us, ni lazima kila mmoja wetu, afanye uamuzi ya kwamba yeye atasimama regardless ya yale ambayo atapitia. Regardless ameombewa ni nani na nani, regardless ameenda wapi, lakini anapoenda ameshafanya uamuzi ya kwamba atasimama. Fanya uamuzi ya kwamba hatakubali kushindwa na zile mazingara ambao zinamsurround. Tukiangalia siku ya leo, hakuna mahali ambao unaweza kusema kuna usalama. Sivyo, hakuna wali utasema, ni mimi ni mgonjwa, nikikimbia hospitali, nitapata usalama. Utagundua kwamba pale hospitali unaenda, pengine ndio unapata ugonjwa zaidi. Huwezi kusema ya kwamba, bila boss wangu atanisaidia. Utaenda kwa boss ukute ya kwamba, yeye mwenyewe ako na shida zaidi kuliko zile ambao uko nazo. Huwezi kusema ya kwamba, nikiwa na shida, nitamtegemea mume wangu atanisaidia, ama mke wangu atanisaidia. Yes, kila mtu ako na nafasi yake, lakini nafasi ya muhimu ni wewe na uhusiano wako na Mungu wako. Na hapo ndio mahali ambaye, hakuna kitu ambaye inaweza kutingisa. Kwa sababu uhusiano wetu na Mungu, sio wa kimwili, ni uamuzi ambao tunafanya kutoka roho zetu. And so the Apostle Paul ni haya mambo, tuwe na mwisho katika nia zetu. Tuwe na eternity, mwisho wetu. Yani tuweke eternity katika nafasi yake. So nikisema, for example, nasikia vibaya, mimi ni mgonjwa. Imani yangu sio kuomba mpaka nipone. Imani yangu ni kwamba katika hii hali ambayo niko nayo niweze kusimama mpaka mwisho. I hope mnanielewa. Nikiwa na shida niseme ukombozi wangu unakuja wakati ambao Mungu atanipatia hizo pesa. La. Lakini ukombozi nikiomba, ninaomba nikijua kwamba fedha ni temporary. Hata nikipata kesho nitahitaji zingine. Lakini naomba nikijua kwamba ushindi wangu sio kupata hizi pesa. Ushindi wangu sio kupona. Ushindi wangu sio jamii yangu kuwa sawa. Ushindi wangu sio mimi kupata kazi nzuri. Ushindi wangu sio mimi kuwa na uhusiano mzuri na watu. Ushindi wangu ni fighting for the final goal. And so, hii itoke isitoke, my vision is stronger than the physical. Ile maono ambao inaendesha maisha yangu. Ile maono ambao inaendesha maisha yangu ni kwa na ya ndani zaidi kuliko yale ambao napitia hapo ulimwenguni. Na ni vizuri tukumbuke ya kwamba vitu zote ambao tunapitia hapa, Biblia inasema ya kwamba ni za muda tu.
And so nikijenga maisha yangu, nisijenge maisha yangu kwa vitu ambao ni za muda tu. Lakini nijenge, Biblia inasema, yule mkulima, anapanda chakula zake, na sitangeno ni mkulima, anapanda, lakini mpaka aone ya kwamba ile kilimo imefika wakati wake na yale mazao imetoka. Mazao yetu kama Wakristo ni nini? Mazao yetu kama Wakristo sio kutajirika hapa ulimwenguni, sio upanaji wetu hapa ulimwenguni, sio you know cheo hapa ulimwenguni. Mazao yetu ni kurithi ufalme wa Mungu. So what does that mean? Inamaanisha ya kwamba tutakuwa Wakristo ambao fikira zetu ni tofauti na fikira za watu wa ulimwengu. Fikira, mawazo yetu, vile ambavyo tuna process, yale mambo ambayo tunapitia ni tofauti kabisa na vile ambavyo watu wa ulimwengu wana process. Na ujumbe wangu siku ya leo, very simple, ni kuatia moyo ya kwamba tuangalie zaidi ya yale ambayo tuko nayo leo. Tuangalie zaidi ya yale ambayo tunapitia siku ya leo. Na tujenge uhusiano wetu na Mungu na tusimame imara ndani ya Mungu. So Biblia inasema ya kwamba, let us focus on eternal things. Hakuna, period. Hakuna mambo ingine. Let us focus. I discovered, wakati ambao una focus on eternal things, hata ukipitia ile msukumo, ile msukumo ya eternity ni kama shock absorber. It becomes like a shock absorber. Unagundua ile uzito ya ile jambo haiko na ile uzito yake ndani yako. Kwa sababu gani? Kuna shock absorber ambayo iko ndani yako, na hiyo shock absorber ni ile ambayo inakwambia hapa sio shida kubwa ni wewe kufika huko mbele. Ni wewe kufika mwisho wako. Ni wewe kupata ile taji mbele ambayo imekungojea kule mbele. And so our encouragement this morning, brethren, is let us build ourselves in the Lord. Let us be strong in the Lord. The Apostle Paul in Ephesians 6 and verse 10, anatuambia kuhusu kuvaa zile silaha. Na hii inamaanisha kwamba kuvaa zile silaha ni kwamba tuko vitani. Na vita haziishi hata siku moja. And so anasema tuvae hizi silaha. Alafu anasema baada ya kupigana ubaki umesimama. Baada ya kupigana. So tupigane, lakini tusipigane na tuende chini. Ni kupigana na kusimama. Tutasimama namna gani? Ni lazima adui aone kisha yangu haya mambo ambayo napitia. Haya maujuzi ambayo napitia, hayo sio mimi. Hayo sio maisha yangu, ni mapitio. Na nikiwa na hiyo understanding ya kwamba haya ni mapitio, inamaanisha lazima nijigundue mimi ni nani. Sophia amesema Elder Nyaga ni mume wangu, sivyo? So anajua kwamba yeye ni mke wa fulani. Wewe ni nani? Hiyo ni hapo ulimwengu. Lakini ukijua kwamba wewe ni mwana wa Mungu, vile ambavyo unajitambulisha, huu ni fulani, lakini, and it was important ajitambulisha hivyo, lakini wewe katika roho yako na katika undani wako uwe na ile conviction ya kwamba I am child of God. Na uwe na ile uhakikisho ya kwamba yani damu ya Yesu imenitakasa na imeniqualify kuitwa mwana wa Mungu. Na haijalishi yatakuwaje huko nje, lakini katika ile ndani yangu najua, once I know my identity in Christ, inamaanisha haitakuwa identity yangu haitalinganishwa na mapitio yangu, haitalinganishwa na zile experiences ambazo identity yangu inalinganishwa na who I belong to. Ukiona mtoto wa rais yoyote, ukimuona hautasema yule kijana yuko namna gani, utasema yule mtoto wa rais. Ulimuona vile alifanya. Lakini kuna kama a disclaimer ambayo inawekwa ya kwamba vile ni mtoto wa rais, yani ataokolewa, atasaidiwa, tusijilinganisha na yeye.
The same thing with us. If I know I'm a child of God, hata nipigwe ama niwe katika hali fulani, lakini isemekane ya kwamba yule ingawaje napitia yale, yeye ni mwana wa Mungu. Yeye ni mwana wa Mungu. Nani anapitia yale? Sio mtu binafsi, ni mwana wa Mungu. Na tuanze kukonfesi yo katika maisha yetu, nikitembea njiani, nikiwa pale kazini, nikiwa pale nyumbani, nikiwa na changamoto yote katika maisha yangu, nikumbuke ya kwamba yule ambaye anapitia hizi changamoto, yule ambaye anapitia haya mateso, yule ambaye anapitia huu yote, sio yule tu ambaye anaonekana kwa nje, lakini ni mwana wa Mungu. Na ya kwamba yale ambayo unapitia sio hayo ambayo inakudefine. Because yale ambayo unapitia ni definition ya ulimwengu hapa nje. Lakini tukijua ya kwamba mimi napitia haya, lakini huu sio mwisho wangu. Hata nife na hii hali haijabadilika, mazuri ndio inaanza. Hata niendelee katika hii shida na hakuna kitu ambacho kinaonekana kinafanyika katika maisha yangu, ninajua ya kwamba ya mbele haitakuwa hivi. You know, we say the scriptures all the time, in heaven no crying. Lakini nikaa mbaye tunaishi maisha ya kwamba hii kilio ni ya kila siku ya maisha yetu. Yani ni, it's a continuous thing, hata katika ule ulimwengu unakuja. Hapana. Tukilia sasa, nani analia? Yule ambaye analia ni yule ambaye machozi yake itapanguzwa wakati fulani. Yule ambaye anasikia uchungu ya kugonjeka, anasikia ule uchungu, lakini anajua ya kwamba siku moja hii yote itaisha. Ulimwengu huu, sawa, isipoisha ulimwengu huu kule. And so tunajikaza, tunajenga roho zetu, tunajijenga sisi wenyewe, tunajiinua sisi wenyewe, na tunakuwa na hiyo confidence ya kujua ya kwamba ile kazi ambayo Mungu ameanza ndani yetu, yeye ataikamilisha. Na njia yake ya kukamilisha ni tofauti na njia zetu. And so the Bible is saying that we be people of eternal mindedness. Yani watu ambaye tukitatua shida zetu, sio tu ya vile, unajua unasikia watu wakisema, maji. Tunajiuliza, Mungu anasemaje? Mungu ananionaje? Juu na ukifanya hivyo, unajitenga na pressure za ulimwengu huu. Ukijiuliza, Mungu anasemaje? Mungu anaonaje? Tunajitenga kabisa na pressure za ulimwengu huu. Lakini tukiishi maisha ambaye, mbona unaniaibisha? Mbona sasa Mungu, mbona nakubali ifanyike? Watu watanisemaje? Utakuwa na shida juu ya shida na juu ya shida. Lakini binadamu akiniangalia hataelewa unafanya nini ndani yangu. Na si nafasi yangu ya kueleza kila mtu ya kwamba napitia hii kwa sababu Mungu amenionyesha hivi na hivi na vile. Hapana. And so we live a life ambaye tunajitenga na mawazo ya watu. Tunajitenga na pressure za watu. Na tunajijenga ndani ya nguvu ambaye Roho Mtakatifu ameweka ndani yetu. Na ni vizuri kusema ya kwamba ndani ya kila Roho Mtakatifu anaishi ndani yetu. Na yule roho ambaye alikuweko wakati wa Biblia, it is the same Holy Spirit who is living in us. Na tukijiengage ndani yake, tukijiunga na yeye, the Bible says he's our helper, msaidizi wetu, and he's our comforter, mfariji wetu. Anatufariji na anatuongoza. So if our mind, na tunambio kwamba, yani we have a transformed mind, isn't it? So if our mind can change, na tuiweke kwa njia sambamba na Roho Mtakatifu, honestly, utakuja kugundua hata yale ambayo unapitia sio kubwa kama vile ulikuwa unafikiria. Not only that, you're able to get your examples from God's word. Na unaweza kusema kwamba wengine wamepitia, hata mimi ninaweza. And so na kuencourage, be victorious in your confession. Be strong in your walk with Christ. Jijenge, wacha mizizi yako, iendelee kwenda chini hali ambaye, completely, your roots are rooted in Christ. Yani mizizi yako, imewekwa ndani ya Kristo. And the Bible says hapo,
Hakuna season ya ukame. Sorry, is it ukame? Hakuna season ya ukame. Hakuna season ya mvua nyingi kwamba roots zitaoza. In Christ, we will be strong all the time. And that is what God desires of us. And so this morning, even as we partake of communion, how are we partaking our communion? We are saying we want to keep our focus on Christ. He died for our sins. Not only did he die for our sins, he died for our sicknesses, he died for all our troubles, he died for all the experiences ambao sisi kama binadamu tunapitia. And so when we remember him, tunamkumbuka tukisema ya kwamba Mungu ni muweza ya mambo yote. Haitakuwa tu wimbo. Itakuwa kwamba katika roho zetu tunaamini na tunatembea katika hiyo njia kwamba Mungu ni muweza ya mambo yote. Naomba kwamba hii wiki unapotoka leo, uende ukisema ya kwamba Mungu ni muweza. Ukipitia jambo, kumbuka Mungu ni muweza. Ukinimuweza. Ukipitia hali ambaye hauna suluhisho, hujui ufanye nini, Yesu utatafuta ushauri. Lakini unatafuta ushauri ukijua kwamba Mungu ni muweza. Na hakuna jambo ambaye Mungu wetu hawezi kufanya. Na sijui unapitia nini we mwenyewe. Kama an individual person, sijui unapitia nini. Lakini yote ambao unapitia, I want you to know God is well able. And God is above your situation. Mungu ni mkubwa kushinda hiyo hali yako. Ana nguvu zaidi ya hiyo hali yako. Mungu anaweza zaidi ya hiyo hali yako. So we don't give up because ulimwengu hawezi kutusaidia. Hatusimami hapo. Tunasonga mbele tunasema ulimwengu hawezi, Mungu anaweza. Huyo anisaidii, Mungu anaweza. Hii hali ibadilishwe na binadamu, Mungu anabadilisha. Hii hali inaonekana kama mbaya ni sugu, lakini Mungu sio sugu, ni zaidi ya sugu. Hallelujah. And so we must stand strong in God. And we must have the conviction of the Holy Spirit ya kwamba we are children of God, not bastards. Isn't it? Eh? We are children of the living God. Na kwa sababu sisi ni wanawake, ama sisi ni watoto wake, inamaanisha ya kwamba katika roho yangu, sio tu kwa mdomo wangu, lakini katika roho yangu, in my spirit. And I wanted to go in, that if in your spirit you believe that Jesus is the Son of God, and that he is your Savior, and that he died for your sins, and that he died that you might have eternal life. If you believe that in your spirit, basi maisha yako itabadilika. Eh? Mazingara pengine haibadiliki. Lakini maisha yako itabadilika. In Jesus' name. What naambia watu? Wakati ambaye somebody who is born again, who loves the Lord, sickness or something, they pass on. Now, you know, they die. What we always remind people, huyu mtu ambao, huu mwili, ambao tunazika, sio yule mtu. Hii ni ile nyumba, ilibeba yule mtu. Lakini yule mtu mwenyewe, kama alitembea sawa na Mungu, they are in the presence of God. Mwili uko pale, nyumba yake. Hii ni nyumba. Sawa, hii ni nyumba. Na nyumba many times, ita, what is renovate in Swahili? Ita karabish, to renovate. Ita rekebisha? There's another one. Yeah, that one. Ita karab. Itakarabatiwa. Nyumba ukarabatiwa, sindio? So, sasa sisi, tunapitia mambo ambaye inakarabati, inakarabatisha, haya, inarenovate. Sawa. Tunapitia hali ambaye inaendelea kututengeneza. Lakini, hatuishi. Huo ni udongo. Hata ukiisha, ile kazi ambao imekuwa ikiendelea ndani yangu ya kurekebishwa inakamilika wakati ambao naenda mbele za Mungu. When I go to the presence of God, that work that Christ has been doing in my life in him. And so wewe pia na mimi tukipitia mambo fulani na mambo tofauti, tujue there's renovation taking place. Renovation in our inner man. So that tutengenezwe mpaka we become that bride without spot, without blemish.
without wrinkle. Ambayo tukisimama mbele za Mungu hakuna aibu. Lakini haifanyiki tu, it's a determination. Ni kitu ambaye ni lazima wewe uweke katika moyo wako ya kwamba utakubali. Uweke katika moyo wako ya kwamba utakubali kurekebishwa. Utakubali kutengenezwa. Utakubali kufinyangwa. Utakubali kuundwa. And kila hali unayoni kutengenezwa. And so namwambia Mungu, give me the grace I need. Give me the grace. Nipatie ile neema nahitaji ili niweze kupata the full benefit ya hii kurekebishwa. Nipatie ile neema nahitaji ili niweze kufanyaje? Sijui kwa Kiswahili. Kurip yale matunda ambayo inakuja kutokana na hii kazi ambayo inaendelea ndani yangu. What does a farmer do? A farmer kila wakati anapalilia. Isn't it, eh? Anafanya anatan mchanga. Si ndio anachukua ile inaitwaje ile panga. Ana soften ile mchanga around ile mumea, si ndio? So God does that with us. And sometimes you find it very difficult. Na utaona, mbona Mungu ananigeuza, mbona ananifanya hivi all the time. It is for our own good. Ile plant inapata enough oxygen, ya, you know, ile nutrients ambazo zinahitaji kuingia pale, ziweze kufanya kazi sawa sawa. And so in the same way in our lives, God will allow us to pass through situations. Mungu ataruhusu tuwe na mapitio ambao pengine yako na uchungu. Mapitio ambao pengine hatuelewi ni kwa nini. Mapitio ambao pengine, you know, hai make sense katika akili zetu. Ama vile ambavyo tulikuwa tumepangia, haiendi vile tumepangia. But at the back of your mind, Mungu hafanyi makosa. Madamu wewe umejiweka chini ya Mungu. And you've given yourself to Christ. And you've allowed him to be the savior and the Lord and the master of your life. As long as umefanya hivyo, I'm telling you, my brothers and my sisters, shetani ana nafasi ndani ya maisha yako. Hata akiruhusiwa kwamba ifanyike vile angetaka, you know, ifanyike. Hata akiruhusiwa, ako na mipaka. And you must always tell the devil, I know you have boundaries. How ambao, you know, unless Mungu akukubali. Na kama Mungu anakubali, inamaanisha ya kwamba ameona ninaweza. Na nitapitia. Nitapitia in Jesus' name. Na we shall come out as complete victors and glorious in the sight of God. And so as we take communion today, we are saying ya ulimwengu potele ambali. We are standing strong in Christ. We are standing strong in the Lord. And regardless of challenges, regardless of hardships, regardless of maisha ambao pengine inaleta changamoto ambao tuelewi, we are standing strong in Christ. He says, as do this in remembrance of me. Tunafanya hivyo tukitambua ukuu wake. Tukitambua ya kwamba ile kazi ambayo Kristo alikamilisha pale msalabani, wakati alisema it is finished. Everything concerning my life was finished. Finito. Iliisha. Everything concerning your life, when Christ said it is finished, ilimalizika wakati ule. Swali ni, how do I engage in Christ? Namna gani ndani ya Kristo ili nikaweze kusimama hata katika hizo hali ngumu. We are well able. Joshua akasema, we can take our mountain. Caleb akasema, nimefika hii umri, but I can still take my mountain. Maybe you've gone through difficulties. Very hard difficulties. Na umefika mahali ambao unashangaa itakuwaje. I want you to ujue kwamba itakuwa. Na sio wewe ujue itakuwaje, ujue tu ya kwamba itakuwa. And with Christ, we can do all things. Because his strength is made even in our weakest of times. So wakati ambao unapitia magumu, kumbuka ya kwamba neema ya Mungu iko. Na neema ya Mungu inasimama kati yetu. And so let's run this race with patience. Tukimbia hizi mbio, tukiwa na subira. Tusitafute mambo yafanyike haraka haraka. No, just be patient. Ukiomba na hauoni jibu, wacha hiyo. The apostle used to tell us, take a can, a can ni kamkebe, sindio? Uchukue kachupa. Weka hiyo shida hapo ndani.
chukua kifiniko, funika kabisa, weka kwa shelf. Eh? Wakati umeomba unaona mambo ibadiliki, chukua kachupa, weka hapo. No, not physically. Usiende nyumbani ukanue machupa. Useme unaweka ino shida zako kwa chupa. Lakini alikuwa anasema ya kwamba tumwachie Mungu. Tumwachie Mungu, because even the more you think about it, the more you get frustrated. Lakini ukiomba na uiwache ndani ya Mungu, I'm telling you, wende utakuja kugundua, hii kitu ilifanyika. Ilifanyika wakati gani? Hata utakumbuka ilifanyika wakati gani. Utagunduka, maybe kuna wakati ambaye na hawezi kulala usingizi kwa sababu uko na mawazo na mawazo na mawazo. Alafu siku moja unagundua, the whole week nimelala. Ilikuwaje? The Holy Ghost came. When we leave it in God's hands, the Holy Spirit comes and he takes over. And so we will realize, tukishikilia shida zetu, macho yetu iko tu pale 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 pale. Lakini tukiomba, tumwachie Mungu, tuweke macho yetu kwa Yesu. Imagine, God solves our problems even without knowing. And I know nikiwauliza, testify of things that you know. God alikufanyia hata bila wewe kujua. Ndio? Mambo ambaye ulipitia na ukaepuka, you'll give a testimony of how God has helped you and how God has come through for you. And so as we partake of communion today, let us prepare ourselves that our eyes be fixed on this Jesus. Huyu Yesu, ambaye aliwachilia mambo yote, akafa msalabani, na akasema kwa sababu ya hii kifo, wana wangu wataishi kwa ushindi. Akasema, as I have also have become more than overcomers, isn't it? Eh? We become more than conquerors in Christ Jesus because he conquered. When he conquered death, he made us more than conquerors. And so today as we partake, we are partaking as conquerors and more than conquerors in Jesus' name. Hallelujah. Bwana sifiwe. And so I'd like us to stand at this time as we, of course we're observing time, I'd like us to stand and we want to just, you know, call on the blood of Jesus. Maybe kuna mambo umepitia. Maybe kuna mambo ambayo umepitia. Na katika hiyo hali ya kupitia hayo mambo, you discovered that your faith in God has gone down. You discovered your trust in God has gone down. Before we partake of communion, I want you to go back to that place. We mwenyewe uchunguze maisha yako na useme mahali ambaye nili give up. Huku give up wokovu, mimi Mungu. Ama you were discouraged. And this morning you have an area in your life that is a discouragement. Asubuhi ya leo kuna hali katika maisha yako ambaye ni kitu ambaye inakukufisha moyo. Iyo ndio nataka uweke mbele za Mungu. And as we partake communion, you're saying, I'm receiving my victory in this, in Jesus' name. Amen. Thank you, Lord. Let's just go before God. Thank you, Lord. The worship leaders can help us in singing with the blood of Jesus. Thank you, Lord. We sing, oh, the blood of Jesus. Let's allow the blood of Jesus to cleanse us from all unrighteousness. Yeah.
this prayer together. Ningetaka tuombe hii ombi pamoja ya kuweka tu maisha yetu upya mbele za Mungu, kumruhusu achukue kila nafasi, hata zile mizigo tumebeba, zile you know udhaifu tumebeba katika maisha yetu, mali ambao adui anapata uraisi you know kwa maisha yetu. Tunapotumia meza ya Bwana siku ya leo, tunasema mahali upata uraisi ndani yetu, mahali ambao adui upata uraisi ya kuweza kushambulia maisha yetu, ya kwamba damu ya Yesu leo itaingia hapo mahali, itaingia katika hiyo sehemu, na kwamba ingawaje hiyo mambo pengine haitabadilika, haitakuwa sehemu ya udhaifu tena, itakuwa our strength, itakuwa our strong place in Jesus name. And I believe it, I see it, I believe it, that ukiomba katika kuamanisha, amini uweza wa damu ya Yesu, tunaamini uweza wa jina la Yesu, tunaamini uweza wa neno la Mungu, ya kwamba udhaifu wetu unakuwa nguvu zetu. So tuombe pamoja, tuseme: Baba, katika jina la Yesu naleta maisha yangu mbele zako, nashukuru kwa sababu hakuna jambo ndani yangu ambaye imefichika mbele za, unajua unyonge wangu na unajua pale mahali adui akiguza huwa napoteza ushindi wangu. Siku ya leo naleta hapo mahali mbele zako, naleta hiyo hali mbele zako, na ninaomba ya kwamba damu yako itakase hapo mahali na itakase hiyo jambo, kwamba kutoka siku ya leo ninapokunywa kikombe ambayo inaakilisha damu yako, ninapokula ule mkate ambao unaakilisha mwili wako, mahali yote itapata nguvu katika jina la Yesu. Maisha yangu ya kiroho itapata nguvu mpya katika jina la Yesu. Ninapotembea siku baada ya siku, baada ya siku ya leo, siku baada ya siku, itakuwa ushindi baada ya ushindi, ushindi juu ya ushindi. Nyayo zangu zitakanyaga ushindi, na kila hatua ambayo nitachukua katika maisha yangu itakuwa chini ya damu ya Yesu, ikiongozwa na Roho wa Mungu na kanuni. Kwa hivyo siku ya leo najivalisha neema ya Mungu, neema ya Yesu ndani yangu, ya kwamba ile mawazo ama ile nia ambayo ilikuwa ndani ya Kristo, hiyo nia ndio itakuwa ndani yangu, ile fahamu ama ufahamu ambao ulikuwa ndani ya Yesu mpaka akafa msalabani, ili yangu hiyo ufahamu itakuwa ndani yangu katika jina la Yesu. Navunja kile ngome ya adui na kila nguvu za shetani kinyume cha maisha yangu, nazivunja sasa katika jina la Yesu, katika mind yangu, katika roho yangu, katika mwili wangu. Navunja nguvu zote za adui katika kemea adui katika jina la Yesu. Wachana na maisha yangu, mimi nimefichwa ndani ya Kristo na mizizi yangu iko ndani ya Kristo ambaye yuko ndani ya Mungu. Kwa hivyo nimefichwa, nimezingirwa, na hauna namna
katika maisha yangu, katika jina la Yesu, na mkataa shetani na na njia zake zote, na crucify kazi zote za mwili ambazo ziko kinyume cha maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nasimama sasa kwa ushindi ambao uko ndani ya Kristo, kwa sababu mimi ni mwana wa Mungu. Mimi nimeoshwa na damu ya Yesu. Mimi nimeokolewa. Nimeokoka.